mfudhulizo wa kielimu na shekh Haitham sarhan inaongea kuhusu mambo muhimu ya sheria kupitia njia ya swali na jawabu katika na katika hii ufudhulizo ameangazia vile mtu ataingia katika uislamu na mtu atakuwa mwislamu waje niini wajib baada ya kuingia katika uislamu kitu muhimu anayohitaji muislamu mpya kujifundisha dini yake kwa utaratibu swali ya kwanza je kuingia katika dini ya kiislamu ni rahisi jawab ndio hahitaji mtu wa katikati wala sherehe je niharakishe kuingia katika uislamu au ni ngoje wakati inayofaa au baada ya kumaliza shughuli zingine ni lazima hufanya haraka kwa sababu kutelewesha kuingia katika uislamu leta shida unaweza kufa wakati wowote wa kama vile kuingia katika uislamu ni biashara iliyo nzuri ukiingia haraka faida pia itakuwa kubwa mwenye anataka kuingia katika uislamu atafanya nini anahitaji kusema tu shahada mbili na shuhudia ya kuwa hakuna pasa kuabudiwa kwa haki isipokuwa allah na nashuhudia mtume wasallam ni mjawake na mtume katika lugha gani yafaa kusema shahada anaweza sema na lugha yeyote ambaye anajua na si lazima iwe katika lugha ya kiarabu anasema bila ya kujua maana yake la bali lazima ajue maana yake nafahamu na itikadi yake na afanyie kazi ni nini maana ya nashuhudia maana yake ni nakiri na natambua na moyo wangu na nasema na ulimi na nafanyia kazi na sehemu zangu za mwili ni nini maana ya la ilaha maana haki, Allah maana yake hakuna apasaye kuabudiwa ko haki ispokuwa allah ni nini maana ya muhammad ni mja na mtume maanayake ni mja ambaye haabudiwi na ni mtume aongei ongo mlazimu anayesema hii shahada aamini aliyosema mtume afuate amri yake awache aliyokataza afuate suna yake na mwenendo wake nimefahamu vizuri sasa napaswa kufanya nini sema na mimi ashhadu a ilaha ilaha allah waashhadu ana muhamadan abduhu wa rasuluh je mimi sahihi ni mwislamu ndio alhamdulilah hii ni fadla ya allah wako ni wesagani unanipa sasa kama mwislamu nakupa wasia uombe allah akuthibiti katika dini yake na uchague warafiki wema watakaokusaidia kuabudu yeye na ujifundishe dini yako na ufiche uislamu wako mpaka iwe na nguvu kwa uwezo wa allah ni dua ipi iliyo bora zaidi tuongoze njia iliyonyooka sura alfatiha aya ya sita ni dhikri gani iliyokuwa rahisi sana dhikri iliyokuwa rahisi ni bismillah inasemwa ukiingia mskiti na ukitoka ukiingia nyumbani na ukitoka Kisuma quran kabla ya kuingia choo kabla ya kutoa nguo kabla ya kutawadha kabla kukunywa na kukula na zinginezo ni nini hukmu ya madhambi niliyofanya kabla kuingia katika uislamu uislamu inafuta dhambi zote ulikuwa nazo usipokuwa kama ni haki ya binadamu unafaa kumrudishia haki yake nini napaswa kufanya baada ya kusema shahada yafaa uoge kwa nini naoga kwanza uislamu hasemi kwa nini anasema tumesikia na tumetii nur aya ya hamsini moja ya pili unaoga ili usafishe mwili wako kama vile umesafisha ndani ya mwili wako sawa nitaogaje kwa kuweka nia kwa moyo yako unataka kuoga alafu nasema bismillah na unaoga mwili wako wote na maji baada ya kuoga nifanye nini ikifika wakati wa kusali unasali kwa uwezo wa allah sala ni ngumu kwangu kwa sababu kuna vitendo na maneno ambayo ni ngumu uislamu ni dini nyepesi na sio dini ngumu na shukrani zote ni kwa allah nitasali aje ni lazima ufuate sala pamoja na mimi au uangalie video ya kufundisha bila kusali na utapata video katika lugha tofauti katika kituo cha mahachuna ambaye tovuti iko katika ya tovuti ya shekh Haitham msarhan alafu baada ya sala lazima ujifundishe nguzo tano za uislamu halafu nguzo za imani ukiendelea mpaka ukamilishe kila kitu itafanya imani yako na uislamu iwe sahihi sahih itofuti gani utanipa nasiha nijifundishe uislamu na kunasih touti ya maulamaa waliokuwa na elimu na waliopata elimu kutoka nchi ya saudi arabia kivipi nitaamiliana na familia yangu wasiokuwa waislamu na naao kama vile mtume sallallahu alaihi wasallam aliamiliana na watu wa Uislamu alikuwa akiita watu katika Uislamu na ulimi wake na tabia yake na vile aliamiliana na watu kuna yule anataka kuingia katika Uislamu lakini hataki kuambia familia yake hukumu yake ni nini sio lazima aliyekuwa Muislamu aambie mtu yote Uislamu yake ni baina yake na Allah ni gani bora katika Uislamu? Kitabu bora ni Qur'ani tukufu, ni maneno ya Allah. Ni sura gani muhimu katika Qur'ani tukufu? Sura muhimu ni Al-Fatiha. Kwa ajili ya hii tunasoma katika kila raka. Ni aya gani bora katika Qur'an? Aya bora katika Qur'an tukufu ni Ayatul Kursi. Nitasoma Qur'an aje kwa kujifundisha ikisomwa kama vile kusikiza sheikh udaifi, na, husari, na quran vipi utafahamu kwa kusoma vitabu za tafsir iliyoandikwa na maulamaa walioshuhudiwa na umma nitapata wapi tafsir ya quran na kunasihi kwa mahala ambapo mushaf zinachapishwa nakala huko madina nisome nini baada ya quran

Yadith gani muhimu sana katika suna ni hadithi ya jibril inayobainisha viwango vya dini uislamu imani na ihsan mimi kuwa sitajifundisha uislamu usiogope bali tegemea allah aauahisshi alla dii nees afikishie alilopenda na kuridhia naoneza pia kusoma na sisi bila malipo katika suna kwa kufuata tovuti يا شيخ هيثم سرحان كماليزيا نكون سيحي نحديث يمتومي صلى الله عليه وسلم فنيا بدي كتفوتا يتكايو كفايدي يتجمع الله نا